Deputy Governor wetu wa kaunti ya Kajiado, Bwana Martin, Senator Seki, Area MP, our brother Ngogoyo, Kajiado South MP, Samuel Parashina, our bishops, Kimani, Bishop Omae, na House of Clergy ambayo mmekuja ndio muweze kuangalia na kushughulikia na kuhudumia hawa wananchi, kwa sababu hiyo ndio kazi ya kanisa. Our DCC, our MCA for this area, asante sana, na national na county teams ambazo wako hapa, our community health promoters, naona mko ngangari hapo. Nikisimama hapa leo niko na huzuni na pia niko na furaha. Huzuni kwa sababu watu wetu wengi mumetolewa na mvua na sasa hamuna makao. Furaha kwa sababu kuna wengi hawakubaki, walikufa kwa mvua, lakini Mungu amespea nyinyi. Tupigie Mungu wetu makofi. Mara mingi tunaona kama ni mambo ya kawaida ukiwa umekaa hai mpaka saa hii, lakini mumeona kuna wengi, kama jana tulipata janga lingine uko Naivasha, uko Mai Mahiu, na watu karibu 1000 na wamekufa, na 100 wameenda, na wengi wamevunjwa miguu nini, na wako kwa mahospitali na majeraha aina mbalimbali. Kwa hivyo nikiwaona mkiwa na afya na mnasimama na tunaweza kuwaita mnakuja, tunafurahia Mungu. Na ningewaambia muanze kuombea wengine. Tuliomba mvua kweli na imekuja kwa fujo. Na sisi kama wananchi wa hii taifa lazima tutumie hekima. Leo nimeona katika social media mtu anaingia kwa mto, anaambiwa wengine aache ujinga, anafanya ujinga wake mpaka anaenda na maji. Wengine wanaona kuna mto na ni maji ambayo itapita kama masaa 3, mtu hawezi kuwa na uvumilivu, anaingiza gari na iko na watu wote wanazama kwa maji. Ningefikiria kama sisi hata tukiwaombea na tukiwa serikali tuwezi kuja kushika mtu kama mtu amejiingiza kwa mto. Kwa hivyo kwa vile huyo mtu alikuwa anaambiwa, anaulizwa, Kirago wewe usiwache ujinga urudi. Na anaenda akifanya balancing alafu anaanguka, anaenda na maji. Sasa sio ni ujinga mkubwa sana? Alafu unakuta huyo ni baba wa mtu, analeta majonzi kwa familia na mambo mengi ambao tungependa kuwaomba tu watu watumie hekima na watu wakomae, kwa sababu hii maji unaona si mchezo. Kukupeleka chini ni dakika moja na ina apologies. Na kwa kweli nimeambiwa mambo ya hiyo maji, hiyo tutafikisha, lakini mimi kama mama nimekuja na nimetumwa na salamu na Deputy President wetu Rigathi Gachagua. Jana usiku ndio tuliongea na tukaongea na mheshimiwa wenu. Asanti sana mheshimiwa. Hakuna kitu kizuri kama kushughulikia watu wako na kushughulikiwa ukiwa hapo, kwa sababu hawa ndio walituchagua. Tulipokuja, mlikuja na mkatupenda na mkatupatia kura ndio tuwe watumishi wenu. Na ndio mmeona nimekuja hapa kama mama yenu
nikitoa shukurani mlituchagua, na pia kuambia tunawaheshimu na tunawaenzi sana, na tutaendelea kusaidiana. Kina mama, ningeomba, mumeona niko na kazi na vijana, mumesikia ile kazi nafanya. Ninawaona pale vijana wa mama mko, Mungu amemweka vizuri. Kina mama, ningetaka munisaidie. Kesho yetu imepandwa kwa wale watoto, na ingekuwa ni mbaya sana, ni kama hizi janga tu la mvua tuko nalo. Tuko na moja janga la mvua na mafuriko, lakini tuko na mafuriko ya pombe, ya madawa ya kulevya, na hakuna boma ambaye mama ali. Iwe ni boma ya tajiri, iwe ni boma ya maskini, iwe ni boma ya Muislamu au ya Mkristo, sisi wote tunalia kwa sababu kesho yetu iko karibu kuangamia. Na ningewaomba, kwa sababu kila mtu ampale yuko anajua pale hizi madawa zinauzwa, ni vizuri kama tungeangalia na tuchangie kuripoti maneno, ndio watoto wetu wakae soba, si ndio? Na nilisema nitapelekana na hawa watoto mpaka nione wametoka kwa hizo madawa za kulevya, sijui ni bangi ni nini. Nyinyi watoto wangu munanisikia? Mulinisikia? Mumesikia nimesema nini? Nawapenda sana. Mumeacha? Lakini naona kidogo tu mutamaliza mutaacha. Unajua saa ingine nikiona tuko haire, najua hiyo kitu tutaacha, si ndio? Kwa hivyo kina mama mutanisaidia. Pia niwaambie serikali kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Daktari Ruto, mumeona ameanza kupigana na hii mambo ya